salió muy bien. Mak dah kopi tu. Okey, tu yang mana? Di tempat aku park ke Dr. Lau, ni kau nak. Shakira baby. Leo hii tupasema amethi kabisa sema mazingira yako ya Tanzania kabisa alisia kijani cha kijani kama vile unavyokiona uhalisia wa Tanzania wetu ni huu uhalisia kwamba tutakuwa tulinde miti, tulinde majani, tulinde yani misitu inatakiwa ilimadi maji yapatikane. Leo hii tuna mada kubwa sana, mada ambayo kila mtu atakuwa anatamani kuchangia hoja. Ukitaka kuchangia hoja katika mada hii, comment chini. We comment chini, mimi najua sasa kuna shabiki yangu anaipo na mimi kila wakati kila sawa. Kitu gani ambacho tunazungumza leo? Tunazungumza kitu kiflani hivi kwamba kuna unaingia kwa mahusiano na mwanamke. Mwanamke yule anakupa nafasi kubwa. Labda leo unamuona, kesho unamuona, siku unaona anakupigia simu anytime. Alafu kuna siku sasa anaanza kukupa gap kubwa. Yaani umuone miezi mitatu au miezi minne. Je, hapo tunazungumza kwamba mwanamke anaanza kukupa gap kubwa kwanza na kumuona tu mwezi tatu miezi minne. Je, hapa kuna mahusiano kweli? Hapa kuna janja tunataka tumezoeana. Kwa upande wangu hapa hamna kitu, umepigwa kaka yangu, hamna mahusiano. Kiukweli nikwambie kitu kimoja. Ewe mwanaume, ewe mwanamke, kama ulikuwa na mpenzi wako, ukimuona kaka siku nzima hajakutafuta hata message ni mambo. Au amekaa miezi mitatu hapa anakuambia mimi niko busy sana siwezi kuonana na wewe. Kwa ujumla unaibiwa. Kuna mtu mwenzako naye kama nafasi. Yaani mwanamke anapenda sana kuwa na mpenzi wake karibu. Hata kumaliza siku atamani. Alafu unakuta sasa mtu ambaye anakupenda eti anakaa miezi mitatu hajakuona. Hakitoki akiwezekane. Ila ukweli alisio kwamba kumuona mwanamke ikabadilisha mwelekeo kwamba anakaa mwezi mpaka miezi mitatu hajakuona. Ujambo umepigwa mwanangu. Mwanamke wako ana mpenzi mwingine kama wewe uko na mpenzi mwingine ambaye mpaka mnapeana gap, mpaka mahusiano yako hayapo katika nyinyi watu wawili. Au unasemaje Shak Bebe? Yeah, ni kweli kama alivyozungumzia. Na mimi hapo tunapigwa kiukweli. Yaani asilimia utakaje yani wewe siku 4 siku 5 unani na mpenzi wako, yani mwezi afu yani yani kitu ambacho akieleweka afu from nowhere mnakutana. Afu oh baby nakupenda au sijui nini yani hapo tunapigwa ni kiujumla. Tunapigwa dada zangu na kaka zangu wote. Tunapigwa mtano hapo. Yaani Shakibebu yeye ngombe kitu kimoja. Kiukweli uhalisia kamili kwamba mwanaume bwana kukaa wiki bila mambo yetu hatuwezi. Yaani wiki nzima inapita te bila mambo yetu inakuwa haiwezi. Pia hata wanawake siku hizi kukaa wiki nzima inapita te bila mambo yetu. Labda kama hata kama mambo yako ile yala hamna mambo yako hakuna. Sasa ndio unakaa ile te inapita hivi. Mwezi mzima. Kwa mwezi mzima. Sisi tunaweza kuvumilia lakini sio nyinyi. Sisi hatuwezi kuvumilia. Hata nyinyi pia hamwezi kuvumilia siku hizi bwana. Mtandawazi upo mwingi. Hata sitakubishana, hamwezi kuvumilia. Hapana, sisi tunaweza kuvumilia. Tunakuwa kwa mahusiano kwa shangaa baby wako anakupigia simu kila wakati, nimekumiss kila wakati mimi. Anytime yani umetoka jana tu, leo akumiss tena. Au kwa sababu naenda kuvumilia. Oya, mnajikaza. Sawa mzee, mnajikaza. Mnaibia. Au ametuibia. Ila kweli alisema kwamba hawawezi kuvumilia. Na kwa hiyo wanavumilia, uje wanalao jambo. Wanalao jambo. Ukiona mwanaume mpenzi wako yoyote yule, mpenzi wako anachukua ya time kubwa kukupa nafasi wewe, uje umepigwa mwanangu. Kweli umepigwa. Au unasema Shakibebu? Kwa nini sasa? Yaani sijakuelewa ulipozungumzia hivyo. Nasemaje? Ukimuona mwanaume wako anakupa gap kubwa. Yaani anakaa wiki nzima hajakucheki hata test hata mambo. Au hata akusema baby nimekumbisi njoto unaenda hata kunywa juisi. Unajua hapo unafanyaje? Umepigwa. Hapo umepigwa. Nita Dr. Love yake makopa da Azankine pona. Shakira baby. Okay, chao. Tutasema tunawapenda nyote. I love you.